Manga MLTV. Wow. Wow. Makole. Makole longe. Mama tatushina rezo lakini mumuita achi na vino kama onaba munatenda emu inyo jibula babucho wala bali mumungwa munatenda unaweza kuwa na nia kuwaambia wenye uko na baona na kubasikia. Tuko siku ya 5 hii tariki 16 mwezi wa 7. Pamama viko natumika na hatuna rezo. Tunachunga maimaji kusudi msione kama vile kazi nafanya nini inasimama. Si ndio vile? Ndiyo. Kazi iko naenda mbele. Hapa wote mko wanaona hapa ni mama ambao wanafanya kazi. Njia ya Kikonde kwenda wapi? Iseke. Asante. Nani mwanza sema maneno mawili matatu juu ya kuambia mashida yenyewe tuko nayo hapa kwa kazi hii. Sawa, sio wa mama tuko hapa tunajitolea kwa bure. Ndio. Lakini tunakosa majembe, manguo ya kazi, mabilato ya kazi tunaikosa. Tuko munjia ya kwenda Iseke, Kikonde Iseke. Ndio yote yenyewe mnasema ile hakuna kitu kingine. Tuko tunatumika na njala. Njala. Hatuna kitu kenye tuko tunakula. Tunahangaika sana lakini tunajitoa tu. Ndio. Wanajitolea, ni kazi ya bure, kazi ya njala. Na wewe uko nasikia vie mwenye uko na baona hapa. Ndio gisi viko migulu wazi pia wangepata hata mabilato. Kwa hiyo hata motivation wewe mwenye uko na basikia na kubaona. Njoo hapa. Na wengine haviko hapa. Viko ba mingi. Leo ndio walikuja mkazi hapa. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako wewe ambao uko na wasikia na kubaona. Kazi ipo, msikate tamaa kwamba gisi hakuna rezo bali acha kazi, hapana. Tuko tunatumika. Benye utanga viko mkazi tu na pa mama mmoja hapa tuko naenda mbele. Ba mama mmoja. Ba mama mmoja. Asante sana. Tunakunywa bui tu kwa leo. Anginda vikombe. Ala msungo tomo sola ono. Benye Tanga ni hapo barabara tunatoboa kabisa. Watoto wanaanza cheza kwenye barabara. Tunaongeza kazi kabisa. Hapo tunamaliza msosi kidogo. Tunashukuru sana. Kuna watoto hapa. Kazi iko naendelea tu. Tunashukuru sana vijana wetu kutoka Kikonde, wanajitolea kutoka pale mpaka kufika huko Kisengeta, na wakina mama wetu kabisa wanajitolea. Tuko nao kabisa hapa. Panga moja, panga mbili kabisa haitoshelezi kwa kazi. Baada ya vurugo zile ambazo zilitufanya sisi turudi kwenye manyumba, tumejiripoti tena kwenye kazi kwa kasi kubwa. Sasa sisi tumeingia kwenye kazi. Tunaona barabara inaenda. Nakata barabara hapa. Benye Utanga, projet Benye Utanga. Tuko mkazi. Baambie. Sema mliendaka mulishindwa hatujashindwa. Hivi tuko mkazi. Tunakuhitaji. Mnahitaji nini? Mnahitaji kwanza. Unahitaji unaangalia tugisi tuko na njala. Tuna kofia.
Hatuna vyombo, hatuna masheti, maana tuko hivi hivi tu tunajitolea. Muko batu bipanda muna hata magodio. Hatuna magodio, hivi hivi tu. Muko batu bipande. Yeko na tuangalia tuone bien. Kazi hii ni yako, ni yetu. Shie wote. Mtu mmoja akabasaidia wale wa uniform. Ndio wanawaza peut-être ni ONG. Saidiwa na mtu mwenye alijisikia kama na wewe utajisikia na wao unafanya nyingine. Impermeable baridi. Kuko na nyesha huko nganja ni tunakuwa nganja hivi. Okay. Sawa bwana, nabaona. Kazi njema kabisa. Courage. Ni utanga. Projet Beni Utanga. De Fizi. Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Manga MLTV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Manga MLTV. Turn on notification. Like, share, comment. Manga MLTV. Wow.